atumkiaza kuiba. Eh, ule ambos alikuwa na makali. Kitu moja jua alikuwa na kali 57. Mm. Hadi pe mimi ni bianga. Kusa kwenda digo. Tunaje hata tukao nini? Au aje sai? Eh? Au aje sai? Ah, hata tuna skip kata yao. Hata waongei. Ndia tu hapa ama kuna ya tao. Eh? Twende hapa tu kwanza.